Kwa majina, naitwa Jane Wangoi, nimetoka upande wa Embakasi, upande wa Njiro. Nimekuja kuchukua TV na uva ambayo nilipata na bei ya chini sana ya 480. Na hii TV itanisaidia sana na uva kwa sababu sikuwa na TV mzuri, na hii uva nitapatia kijana yangu. Bid, bid, bid now. TV ya 43-inch Hisense Smart Ultra HD 4K kutoka Haulo sasa inakuja na Von Bluetooth subwoofer. Enda kwenye M-Pesa Paybill 777892, account weka neno TV kufuatiwa na bid yako ya chini na kipekee. Amount weka 20 bob. Bid, bid, bid sasa.